ni wasaa wa hali ya hewa. Shukran kwa kuungana nasi. Mimi ni Irene Mchuma Odim. Bila shaka namsikia zamu mwenzangu Marie Yambo. Usiku wa leo maeneo mengi yanashuhudia hali ya ukavu yasipokuwa maeneo ya Nairobi sawia na maeneo za sehemu za kati mwa nchi, pia maeneo ya magharibi kaskazini ambapo kuna mvua na ngurumo za radi katika maeneo kadhaa. Kesho asubuhi kutakuwa na hali ya kibaridi katika maeneo ya Nairobi, Meru na Nyeri, lakini baadaye vipindi vya jua vitatanda. Kutakuwa na vipindi vya jua katika maeneo ya Mandera, Marsabit, Garissa, Isiolo sawia na ukanda wa pwani, pia maeneo ya Machakos, Makindu, Voi vipindi vya jua vitashamiri. Kutakuwa na hali ya kibaridi katika maeneo ya Lodwa na pia mvua katika maeneo machache, lakini vipindi vya jua vitatanda katika maeneo ya Kisumu, Kakamega, Bungoma na Eldoret, hali ambayo tutaona ikibadilika nyakati za mchana. Kutakuwa na mvua na ngurumo za radi katika maeneo kadhaa. Vipindi vya jua vitashamiri katika kaskazini mashariki sawia na ukanda wa pwani sawia na maeneo ya Machakos, Makindu, Voi. Sehemu za Meru na Nyeri yatashuhudia hali ya mvua nyakati za mchana. Tuangalie viwango vya joto. Na Mandera itashuhudia viwango vya joto vya juu nyuzi 35, Nairobi itashuhudia viwango vya joto vya juu nyuzi 26. Kufikia hapo sina budi kulifunga jamvi la utabiri wa hali ya hewa hadi wakati mwingine Maulana akijalia. Usiku mwanana.